Biden, mtoto alitoka kwa barabara anaenda kupigania haki yake. Ruto unatuma mapolisi, mapolisi ambao sijui kificho zao ni mbaya ama ni wanavutaga bangi, alafu wanavaa mask. Where on earth? Magaidi marishababu ndio wanavaa hivyo kwa sababu hao ndio wanakuja kufanya vitu za ugaidi. Askari wa Kenya ninavaa mask. Eh, mnavaa vitu zingine zinavaliwa mpaka kwa kichwa ati ndio usijulikane. All in the name uue watoto wa wenyewe.